Yeah, students, and welcome again to Dr Mlelwa Lectures. This is Arnold Amli from Dr Mlelwa Lectures. I'm teaching mathematics pamoja na physics. Na ninayo furaha kubwa sana siku ya leo kuweza kuwakaribisha wanafunzi wote. Na wape hongera wale wanafunzi ambao wamefanya mtihani wa form 4 kidato cha 4 mwaka 2023. Na wakati huu nichukue fursa hii kuwakaribisha kutumia platform ya Dr Mlelwa Lectures ambayo inatoa mafunzo kwa njia ya mtandao kwa masomo yote ya advance pamoja na masomo yote ya O-level. Naongelea kuanzia form 1 mpaka form 4. Pia tunatoa mafunzo ya masomo ya sayansi, pia pamoja na masomo ya art kuanzia kidato cha 5 na kidato cha 6. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wazazi pamoja na wanafunzi na yoyote ambaye utasikia video na taarifa hii, uweze kumruhusu mwanao kutumia simu yako ya kiganjani au kompyuta yako mpakato kuweza kutembelea website yetu ya www.drmlelwa.co.tz au ukaingia Play Store ukapakua application yetu ambayo inaitwa Dr Mlelwa Lectures. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha wale wanafunzi wote ambao wanasoma masomo ya private PCs au QT kuweza kutumia platform yetu kuweza kusoma masomo yao. Wanafunzi wote ambao walitumia platform yetu na materials zetu kuweza kusoma masomo yao, wote wakufanya mitihani ya QT na waliofanya mitihani ya PC wote wameweza kufaulu vizuri na wamepata nafasi za kwenda kuendelea na masomo ya advance. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuweza kutaarifu umma ya kwamba waweze tu kuiamini Dr Mlelwa Lectures for the better performance of your next exams. Dr Mlelwa Lectures tuna walimu wabobevu katika sekta zote inapoongelea masomo ya art pamoja na masomo ya sayansi. Kwa hiyo ni kukaribisha sana. Karibu sana Platform 5. Unaweza kusoma Platform 5 ukiwa nyumbani. Achana na longolongo za tuition center. Tuenda tuition center usimalize topic. Kama kuna msingi wa kwanza unapoenda advance ni hakikisha unamaliza topic. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale wanafunzi wote wa kidato cha 6 ambao hawajasoma practical. Sisi kama Dr Mlelwa Lectures tunayo mafunzo yanayofundisha jinsi ya kuforge practical za physics. Unapojua kunapoongelea kuforge ndio msingi wa kufaulu physics. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha wanafunzi hao waweze kulipia hivyo vipindi na waweze kusoma kwa gharama nafuu zaidi sawa na bure. Basi uwe na wakati mwema. Have a nice time.